Sakata la mchezaji Faisal Salum Abdalla Feitoto kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga bado zinaendelea kuzua gumzo kwelikweli, huku watu wengi wakisema ya kwamba mchezaji huyo bado ana mkataba ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia uongozi wa Yanga uliweza kuzungumza na kusema ya kwamba mchezaji huyo bado ni mchezaji wa Yanga na hivyo haitambui kuondoka kwake, na hivyo basi mpaka hivi sasa wanatambua mchezaji huyo bado ni mali ya kwao Yanga. Lakini afisa habari wa zamani wa Yanga, hapa tunamzungumzia afisa habari ambaye aliweza kufungiwa na TFF, Haji Sande Manara, naye ameendelea kuibua ya kwake na kusema ya kwamba Faisal hawezi kucheza timu nyingine yoyote mpaka mambo yaweze kumalizika ndani ya kikosi cha Yanga. Inaonekana Faisal ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga bila makubaliano maalum, na hicho ndicho kitu ambacho wengi wanaendelea kujiuliza, huku Haji Sande Manara akisema ya kwamba mchezaji huyo hawezi kucheza mchezo wowote wa Azam FC mpaka pale ambapo mambo yatakamilika kuweza kumalizana na Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria hawa. Yanga wameonesha nia ya kwamba mchezaji huyo bado ya kwao wa kwao, huku Feitoto mwenyewe akisema ya kwamba ameaga rasmi kabisa kwenye kikosi cha Yanga, na kitu kilichompeleka Azam FC ni maslahi mapana, na hivyo basi ameamua kutia kandarasi ya miaka mitatu kuweza kuwatumikia matajiri wa lambalamba Azam FC. Na hilo ndilo jambo ambalo linaendelea mpaka hivi sasa. Mvutano bado ni mkubwa baina ya Yanga na Faisal Salum Abdalla Feitoto. Yanga wanadai mchezaji bado ni wa kwao, huku Azam FC nao wakijinasibu ya kwamba mchezaji huyo ni wa kwao, na Faisal Salum mwenyewe anakiri na kusema ya kwamba yeye amekwisha kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga na hivi sasa basi ataendelea kuwatumikia Azam FC. Bana, nini maoni yako kutokana na hiki ambacho umekwenda kukisikia hivi sasa? Basi utaacha comment yako hapo, lakini kama bado hujasubscribe basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako, ili uendelee kuwa pamoja nasi kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kubusalia nasi Uchambuzi TV.